amo one kamga koro iju amo one kamga koro chukwo kike simu woni lanya woni lanya osinoga dirimuma Daddy, ni kama mafuta imeisha hapa aki na maji ya ugali ndio ilikuwa almost inachemuka. Mafuta ameisha, si jana alinunua shilingi 10. Sasa si tulipika hiyo sapa alafu nini ya asubuhi, sasa saizi sidhani kama ingefika hii masaa. Sasa hii shida ataisha lini? Lakini daddy, niko na solution. Kuna rafiki yangu mwingine aliniambia kuna mtu mwenye anapatia wasichana kama mimi kazi huko Gambo. Aye, ehe. Sasa alengo yako ni gani kienda huko Gambo? Baba, ai, hizi mashida ni mingi. Nikienda huko Gambo kufanya hiyo kazi, aye, ai, maisha inabadilika. Tunahama hapa tuende kwa nyumba ya mawe. Aye, tununue gari. Hizi nguo zimeraruka daddy. Aki utawacha kuvaa. Aye, hiyo ndio maisha yenye tutaishi nikipata tu hiyo kazi ya Gambo. Na hivyo ndio tumeomoka. Mimi anabariki wewe. Kama ni ifo mimi nabariki wewe. Mimi nabariki wewe. Amin, amin. Hizi mashida. Hello. Alima. Mimi nilikuwa nakwambia mimi yule jamani uko umepikia uko umesema unataka kazi ya shakala nje. Sasa kitu tunafanya, mimi nishafika nyuma ya Tasha Complex, hapo ndo kuna ofisi yetu, unaweza kuja. Sawa, ukifika tu pale nje unipikie, nitakuja nikuchukue. Sawa. Hello. Uko wapi? Mimi nimefika hapa nyuma ya Tasha Complex. Ati umeniona? Huyo ni wewe? Ah, sawa. Aye. Machuko kike simu ngoni lanya. Sasa. Wewe ndo Halima? Salima. Ah, hizi majina ni confusing sana. Ile nafasi nimebaki, walipotaka msichana mmoja. Msichana at least ako sawa. Kila kitu. Uko ready kwenda kufanya kazi? Niko ready kabisa. Sawa, jina lako? Simu mweoli lanyao. Enwere mweoli lanyao sinoga dirimuma. So, hii job ni yako. Sawa. Sawa. Komo. Machuko kike. Lilanya osinoga dirimuma. Ah, mzee rafiki yangu ujambo? Ah, sajambo, habari gani? Muda mrefu hatujaonana. Hey, ni ukweli hapo. Lakini mbona unatembea ni kama una wasiwasi, kuna nini? Hey, kuna shida kubwa sana. Shida gani? Ile msichana wangu unajua ameenda Gambo, mimi napiga simu yake Abana Vatikana. Ile jamaa agent napigia Abana Vatikana, mimi hata halali abuli. Ngoja kidogo. Msichana wako mmoja huyu. Huyu msichana wako huyu mmoja. Ni huyu, wewe unajua kumbe ndio hivi. Huyu ndiye alienda Gambo? Ndio huyu. Hey, hata viatu mimi anado hivi hadi kwanza. Anabata viatu mzuri sana. Rafiki yangu unaona venye mimi naona kweli hapa. Anaona aje sinema tutaa? Hapa kuna shida hapa. Hii ni scam Facebook hii.
Facebook na nini? Uijui Facebook? Habara? Niko mbio lakini nitakueleza. Wewe fikiria tena wewe. Chegou, amor.